Unachukua karatasi yako vizuri hivyo. Namwekea. Namuuliza anataka kula kachumbari gani ya pilipili? Ya pilipili ama yenye aina? Kisema yenye aina, unachukua kisu yako vizuri. Unafunua kachumbari yako vizuri hivyo. Namwekea. Poa. Ndio kesho yako kikuja tu nikufungua kazi yako poa, nini yako iko sawa. At least ndi kae sana juu ya usafi. Na hii nataka tu usafi.